Mambo vipi Tanzania, na hii ni Tech Africa TV, lakini pia unatazama super super exclusive. Au sio bana, sisi huaga tunaga dogo afu ile kubwa ndio inakuwa kubwa kuliko. Leo tuko na Mado. Mado, mambo vipi? Bana poa sana. Ziko ya kutosha? Yeah. Bana, mimi kuanzia shingoni paka kwenye mguu sina wasi wa snap. Mimi nataka kwenye glass na hiyo kichwani. Mkawaida tu, mkawaida. Kama miangapi hivi? Sio era nyingi sana, lakini yani hata kwenye sidhani kama nitakuwa ni kuhuru kuitaja hiyo hela, lakini nadhani hizi ni vitu kawaida. Yeah bana, tumesikia umerelease kazi, umeona bana, na of course tumeshaisikia kwa kiasi fulani. Sisi tunataka utupe kwa ufupi kuhusiana na kazi yako ambayo umerelease hii leo. Nyimbo yangu mpya ambayo nimeachia leo inaitwa Mbaki, lakini pia ndani ya Mbaki kuna vitu vingi sana ambavyo nimeelezea, na pia ni vitu ambavyo vya kweli, historia ya kweli, lakini pia kuna inspiration pia ndani yake. So kujua vitu zaidi na kujifunza vitu zaidi, na kukaribisha shabiki yangu zikona katika shabiki yangu ya YouTube, utaweza kusikiliza nyimbo yangu ambayo ni Mbaki, utaweza kujifunza vitu vingi na utagundua kingine ambacho. Kwa nini unatuambia ni nyimbo ya kuinspire watu? Kuna kitu gani ambacho tumezungumzia huko ndani? Naweza nikasema sio kitu cha kawaida, kwa sababu alafu pia ni vitu ambavyo vipo katika maisha kila siku, kwa maana pia nasema inspiration, kwa sababu pia nimekumbusha watu waweze kuomba msamaha watu ambao waliwahi kukosea. Nimekumbusha watu pia waweze kumkumbuka Mungu. Nimekumbusha watu pia katika upande wa mapenzi, mtu aweze kuthamini na kujali uwepo wa kila mtu wake wa karibu. Asichukulie poa, kwa sababu Umebaki imeelezea matokeo ya mwisho, jinsi ya watu wawili hao walikuwa katika mahusiano, mmoja wapo alifia katika ndoa. Kwa hiyo sikiliza Umebaki, utagundua na utajifunza vitu vingi zaidi ambavyo vipo katika hiyo. Katika baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo katika page yako ya YouTube, kuna baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huu ni msanii gani, ni mpya au anafahamika? Hebu wafahamishe katika ile, huenda kwa anafahamu ni upcoming artist, lakini huenda kwa anajua mambo mengine ambayo unahitaji kuyapata kutoka kwako. Mimi nadhani wasanii ni wako wengi sana, na sidhani kama ukishafikia level ya kufanya mziki mzuri, kufanya production kubwa, kufanya kuwa serious na project yako, wewe tena sio msanii underground, wewe ni msanii wa mimi naweza kusema niko katika sasa hivi mimi na mwanafunzi wangu tuko serious kuanza kushika class kwa tuna hawa. Hai, kama vile ambavyo mjui bwana, ma-DJ huwa wanalipa hela nyingi sana kwenye kazi ambazo wakiwashirikisha wasanii. Na ndio maana nikawa sina wasiwasi napo kuanzia kwenye cheni mpaka kwenye unyayo, au sio bana? Hivi 7 natugia hela ngapi kwenye ile collab? Kwanza kipindi ambacho mimi nilikuwa sifahamiani na DJ 7, ila Salmin Swag ndio mtu ambaye ndio alichukua project aweze kufanya nyimbo nzima yeye mwenyewe. Lakini kipindi kile muda mwingi nilikuwa niko naye, kwa sababu mtu ambaye najifunza vitu vingi kwake, brother ambaye pia aliweza kuona kipaji changu na kunipanza kumuonyesha kwa watu kina Nuria. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa naye na mpaka leo hii bado ananielekeza vitu, najifunza vitu vingi sana kwake. So yeye alitumia project na G7 anaweza kufanya peke yake, so akatamani mimi nifanye kitu kwenye hiyo project. Kwa hiyo mimi nilipewa kama chance nishe pia. Watu wameshaanza kukupokea. Hii wewe unaitazama vipi kama msanii ambaye unaanza kuona huu wito ambao wewe unarudi kama msanii mpya, lakini tunajua sisi kwamba wewe sio msanii mpya. Hivi katika hao wasanii ambao waliopo wameandika nyimbo nyingi sana za story, alafu na wewe tunakuona umekuja ndani ya hizo story. Sisi tunataka tumtoe Ibra pale, tukuweke wewe, mashabiki wakae na wewe. Tunatuambia nini hapa? Mimi naweza nikasema kwamba yeye wasanii ma underground au wasanii wako wengi ambao wanafanya vizuri,
nyimbo zipo nyingi ambazo zinafanya vizuri, watu wapo wengi ambao wanaandika, lakini muziki mzuri unasikilizwa, muziki mzuri unapendwa, muziki mzuri unaishi. Kwa hiyo mimi na imani kwenye muziki. Kwa hiyo hata kwenye muziki wangu mimi imani ni muziki mkubwa sana, ndio maana hata mapokezi pia ya watu. Okay, usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya YouTube, ukasubscribe, ukacomment na kushare vitu kama vile, lakini usisahau vile vile kuview. Ebana, si tuna sign out. Ebana Mado, hii mic ni ya kwako mzee wangu. Ikamate. Yo, isho boy Mado, mambo vipi Tanzania? Naomba nikukaribishe kusikiliza na kudownload wimbo wangu mpya wa unaitwa Mebaki, unapatikana kwenye YouTube platform zote za music. So. Africa, Africa.